katika wasifu ndani ya The Pride of Africa, fahari ya Maafrika, tupo nchini Sudani na tutamwangazia kiongozi wa chama cha Sudan People's Liberation Army ambaye pia alikuwa makamu wa kwanza wa rais nchini Sudani. Huyu si mwingine bali ni John Garang, aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1945. Msimulizi wako ni mimi Abdallah Mbonde. John Garang alitoka katika kabila la Dinka. Alizaliwa katika familia maskini katika kijiji cha Wongley huko maeneo ya Bori, Sudan, katika ukanda wa Upper Nile nchini Sudan. John Garang akiwa na umri wa miaka 10 tu alikuwa tayari ni yatima na aliendelea na shule, lakini alikuwa akilipiwa karo ya shule na mmoja wa jamaa zake. Mwaka 1963 John Garang alijiunga na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan, lakini kwa sababu alikuwa mdogo sana, viongozi walimshauri yeye pamoja na wenzake kufuatilia zaidi masuala ya elimu. Hivyo John Garang alilazimishwa kuhudhuria elimu yake ya sekondari nchini Tanzania baada ya kupata udhamini, na aliendelea na hatimaye kupata shahada ya kwanza ya Bachelor of Arts katika uchumi mwaka 1969 nchini Marekani. Huko alijulikana sana kwa tabia yake ya kupenda kwake kusoma vitabu vya aina mbalimbali. Alipata udhamini mwingine kuendelea na masomo katika chuo kikuu cha California Berkeley, lakini baadaye alirudi nchini Tanzania na kusomea uchumi wa kilimo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, John Garang alikuwa mwanachama wa University Students African Revolution Front. Hata hivyo, John Garang aliamua kurejea nyumbani kwake nchini Sudan na moja kwa moja akajiunga na waasi. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilimalizika baada ya mkataba wa Addis Ababa, Ethiopia wa mwaka 1972, na John Garang aliwekwa katika jeshi la Sudan kwa miaka 11 na alifanya kazi kama askari na kupanda cheo kutoka captain hadi kuwa kanali. Baada ya hapo, John Garang aliomba ruhusa ya kwenda kuendelea na masomo na alipata ruhusa hiyo, na akaendelea tena na masomo ya miaka 4 na kutunikiwa shahada ya masters katika uchumi wa kilimo na uzamivu PhD katika uchumi katika chuo kikuu kimoja huko nchini Marekani. Mwaka 1983, Colonel John Garang alikuwa mwalimu mwandamizi katika shule ya jeshi iliyoko katika mji wa Wadi Sagna, kilomita 21 hivi kutoka mji mkuu wa Khartoum. Baadaye John Garang aliteuliwa kuwa katika idara ya utafiti wa kijeshi katika makao makuu ya jeshi mjini Khartoum. Mwaka huo huo wa 1983, Colonel John Garang alikwenda katika mji wa Bori kwa ajili ya kuwapatanisha askari wa serikali takriban 500 kutoka katika batalioni ya 105 ambao walikuwa wakipinga kuwekwa katika doria maeneo ya Sudani Kaskazini. Garang tayari alikuwa ni mmoja wa baadhi ya maafisa waliokuwa na njama za kutaka kujitenga kwa Sudani ya Kusini. Colonel John Garang aliamua kujiunga na askari hao moja kwa moja. Alikwenda katika ngome ya waasi ambayo iliwekwa katika nchi ya Ethiopia. Katika mwezi wa Julai mwaka 1983, Colonel John Garang aliongeza askari zaidi wa waasi na hivyo kufikia askari zaidi ya 3,000 chini ya utawala wake kupitia vuguvugu mpya la Sudan People's Liberation Army Movement SPLAM, ambalo lilikuwa linapinga utawala wa kijeshi na kutawaliwa kwa sehemu kubwa ya nchi na Waislamu, na hiyo kuhimiza ngome nyingine za kijeshi kuasi dhidi ya sheria ya Kiislamu. Kumbuka msikilizaji, ni wakati huo ambapo Sudan ilikuwa inatawaliwa kwa sheria za Kiislamu. Hatua hii ilikuwa ndio mwanzo wa kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan,
ambavyo vilisababisha vifo vya watu takriban milioni moja na nusu katika kipindi cha miaka 20 ya mgogoro huo. Ingawa Colonel John Garang alikuwa ni Mkristo na eneo kubwa la kusini mwa Sudan sio la Waislamu, lakini mwanzo kabisa vita hivyo havikuwa katika sura ya kidini. SPLA ilipata msaada kutoka nchi za Libya, Uganda pamoja na Ethiopia, na Colonel Garang na jeshi lake walidhibiti sehemu kubwa ya mikoa ya kusini mwa nchi hiyo ya Sudan, na hivyo wakaweza kuipa eneo hilo jina la Sudani mpya. Yeye alidai kuwa ujasiri wa askari wake ulitokana na uthibitisho kwamba wao wanapambana vita vya haki. Colonel John Garang alikataa kushiriki serikali ya mpito mwaka 1985, lakini pia katika uchaguzi wa mwaka 1986 na kubaki akiwa kiongozi wa waasi. Hata hivyo, SPLA na serikali zilitia saini mkataba wa amani tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2005 mjini Nairobi nchini Kenya. Tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2005, John Garang aliapishwa kama makamu wa rais, cheo cha pili kwa ukuu katika nchi ya Sudan, ambapo yeye na Rais Omar al-Bashir walitia saini katiba ya kugawa madaraka. Yeye pia alikuwa kiongozi wa utawala wa kusini mwa Sudani yenye uhuru mdogo kwa miaka 6, na kabla ya sherehe Garang alisema, na nukuu, mimi nawapongeza watu wa Sudani. Hii si amani yangu au amani ya al-Bashir, ni amani ya watu wote wa Sudani, namaliza kunukuu. Kama kiongozi, sifa za kidemokrasia za John Garang zilitiliwa mashaka mara nyingi. Kwa mfano, John Garang hakuvumilia upinzani na mtu yeyote aliyekuwa na tofauti naye. Aidha, John Garang hakuvumilia kupata upinzani kutoka kwa mtu yeyote aliyekuwa na mawazo chanya dhidi yake. Ilifikia hatua ya kuwafunga jela watu wote ambao walikuwa na mawazo tofauti na yeye. SPLA ilishtumiwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Mwishoni mwa mwaka 2005, Colonel John Garang alifariki dunia baada ya ndege ya rais wa Uganda aina ya helikopta MI-172 aliyokuwa akisafiria kuanguka. Alikuwa anarudi kutoka katika mkutano uliofanyika Ryakitura nchini Uganda na Rais Yoweri Museveni, ambaye alikuwa mshirika wake kwa muda mrefu sana. Rais Yoweri Museveni wa Uganda hakuiambia serikali ya Sudani kwamba alikuwa anaenda katika mkutano huo, na hivyo basi hakuchukua ndege ya rais. Shirika la television ya taifa kwanza ilisema kuwa ndege iliyombeba Garang ilikuwa imetua salama kabisa. Msemaji wa SPLA ndiye aliyeiambia serikali kuwa ndege iliyombeba John Garang iliwasili salama ili kuokoa muda kwa ajili ya mipangilio ya ndani katika SPLA kabla ya kifo chake kujulikana. Ndege ya John Garang ilianguka siku ya Ijumaa, lakini mpaka siku ya Jumamosi hakukuwa na taarifa sahihi juu ya kifo cha Colonel John Garang. Wakati huu wote serikali ilidhani alikuwa bado yupo Sudani Kusini, lakini mapema baadaye taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais wa Sudani Omar al-Bashir akithibitisha kuwa helikopta ya rais wa Uganda ilianguka katika mojawapo ya milima iliyoko kusini mwa Sudan na kusababisha kifo cha Dr. John Garang na wenzake 6 na wafanyakazi 7 wa ndege hiyo ya Uganda. Mwili wa John Garang ulichukuliwa kwa ndege maalum hadi katika makazi yaliyoko kusini mwa Sudani karibu na eneo la ajali, ambamo wapiganaji wa zamani na wafuasi kadhaa wa John Garang walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho. Mazishi ya John Garang yalifanyika mjini Juba. Serikali ya Sudan na kiongozi wa SPLA walilaumu hali ya hewa kutokana na ajali hiyo. Hata hivyo, bado kuna mkanganyiko juu ya mazingira ya kifo cha John Garang. Serikali
ilitangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa ambayo hayakuzuia vurugu kubwa jijini Khartoum yaliyosababisha vifo vya vijana takriban 24 hivi kutoka Sudani Kusini waliowashambulia watu kutoka Sudani Kaskazini na kupigana na vikosi vya usalama. Na baada ya siku tatu za ghasia hizo, vifo viliongezeka hadi kufikia watu 84. Migogoro pia iliripotiwa katika maeneo mengine ya nchi hiyo. Viongozi wakuu wa SPLA pamoja na msaidizi wa John Grant Salva Kiir, ambaye sasa hivi ndio rais wa Sudani Kusini, walisema kwamba mchakato wa kutafuta amani ungeendelea. Wachambuzi walipendekeza kwamba kifo kingeleta aidha demokrasia mpya ya uwazi ndani ya SPLA, ambayo baadhi ya watu walikosoa kwa kuongozwa sana na muda mrefu na John Garang. Huyo ni John Garang ambaye alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1945 na alifariki dunia kwa ajali ya helikopta tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2005. Msimulizi wako ni mimi Abdallah Mbonde, na kusii usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.